Uri mwega muruna murata wa utugi television. Jitaku nganga wa mutabaga kwenye itoge ni tafarale inea kuwedete ya Kilimo Plus. Jikarete hithe nyaini ria gathoni wa moshoba. Mudanya uomu the idreda tuwariri yohoro wa ulemi wa kedu getago strawberries. Strawberries adu igi mashiwe tuletumatuda, tutune, tudaka, tuwe mureyo. Tuwenda yu supermarket ini kana doko ini ohayo tuguraka. Agega makamanya flavor ikira kwa indo ini ta yogurt. Agega makamanya ne marashi. Agega makamanya ne indo ishishi haka kwa huko meromoshi kwa wana flavor ya strawberry. No ti adu igi mane shiri hasa. Olimi yu wa strawberry li. Ukura kwa hana tia na ugitaidi ya mudo atia. Niturali shera lea olimi county ni ya Kiambu, sub county ni ya Limuru. Kuduku niturachamani na mulimi umwe wa strawberry. Niwega ewe tali tuwali ya kei. Na agetuira gawe abiririe olimi oyo wa strawberry atea norea omotuwali deetie. Kwa majina mi naitwa Mary Rathoni Kioni, mkulima wa strawberry. Kutoka Kiambu county, Limuru sub county. Bereni nilikuwa nalima chakula tofauti, nilikuwa nalima mahindi, mboga, viazi, lakini baadaye nikaona kutokana na vile mashamba imekuwa kidogo area ya Limuru, nikaona sasa hiyo hainisaidi hata kidogo. Na kwa vile hapo bereni nilikuwa nimetoka upande wa Grigoris, Transmara, na nilitoka huko 1993 kutokana na hali ya hii tribal crashes. Na vile nilikuja hapa Limuru, nilikuwa nauza duka. Vile nilikuja hapa Limuru, nikaona biashara hapa ikai vizuri kama vile nilikuwa nimesoya huko. Na nikaona sasa naye ukulima wa hapa, nilikuta watu wanalima mahindi, maragwe, viazi. Na nikilinganisha vile nilikuwa nimesoya pesa, nikaona sasa hiyo ukulima kwangu haiwezi kunisaidia. Nikajaribu nione kama naweza lima ng'ombe, naona naye nachukua muda mrefu ununue ufuge isae ndio upate uweze kuuza maziwa upate pesa. Ndio nika contact watu wa Minister of Agriculture hapo Limuru offices, na vile tuliongea nao walitusaidia sana. Tulienda kama tuko kikundi, tukawaambia sisi tunataka kulima ukulima wa miezi michache, ukulima unaweza leta pesa kwa haraka. Kutoka hapo watu wa ministry walitusaidia sana na wakatuadvise tujaribu kulima hizi local vegetables kama managu, terere, saget. Lakini kulingana na climate hapa Limuru hasikufanya poa. Lakini kwanza kabisa tulianza na hizi managu. Na kwa vile tuko karibu na Nairobi na tuko tu karibu na highway, tulikuwa tunaona soko yetu tunaweza tafuta huko Nairobi. Na vile tulipanda sasa hizo managu hasikufanya vizuri. Baadaye mimi nikarudi kwa Ministry of Agriculture. Nikawaelezea kulingana na vile tumeanza na hii kufanya poa, watutafutie kitu ingine yenye inachukua miezi michache na iko na pesa. Ndio sasa madam moja kutoka hapo kwa office akatuambia tunaweza jaribu strawberry. Na hapo the ordinary Minister of Agriculture ikatupea grant from Jaa Marufuku Kenya. Inakuanga upande wa Minister of Agriculture. Wakatupea 1,100 na ndio tukaanza naye. Tukaanza tukiwa watu wachache, 5 farmers. Na kutoka hapo watu ya ministry wakatupeleka pali tunaweza soma. Na pali tulienda kusoma tulipata seedings peke yake. Alikuwa tu anadili na tu seedings. Hata huku ungepata matunda, hakuwa na matunda hata kidogo. Kwa hivyo nikasema tu tutajaribu na tutaona vile inaweza fanya hapa, kwa sababu ni kitu mgeni. Na nilikuwa nashindwa kama inaweza fanya hapa, kwa sababu nilikuwa nasikia tu strawberry, sikuwa najua kama inaweza fanya. Ndio tukajaribu, tukaanza na 500 seedings, tukatrainiwa kwa shamba moja. Alafu kutoka hapo after 3 months tukaona inaweza fanya poa. Ndio tukasema kila mtu apande zake. Na tukaanza tu na 500 seedings.
Sasa out of 500 seedings nimeweza kuexpert, na sasa hapo ilikuwa 2006 ndio nilianza kupanda, na kutoka hapo nimeweza kuexpert strawberry zangu mpaka nimetafuta market, lakini bele kabisa sikuwa najua sana juu ya strawberry. Na nikienda kwa wale wanaweza kunisaidia, ninakuta wengi hawajui vile matunda inaweza tunzwa ama nini. Ndio nika vile nilikaa na strawberry, ndio nimepata experience mingi, nimejua vile naweza harvest, vile inaweza angaria ku harvest ikiwa safi na kupeleka market. Kwa hivyo nilianza tu kuuza hapa Rimuru kwa ma offices, nikaanza na kwenda kuuza kwa Equity Bank na usia wale wanafanya kazi huko KCB, kwa DC huko, kwa ma offices ndio nilianza naye. Nikaona bado strawberry zangu zinaendelea kuwa mingi. Nilianza tu na panets kidogo kama 5, ikaendelea ninapata 10 mpaka ikafika 50 na nina supply Limulu. Nikaona bado inazidi kuwa mingi kwa vile nami nilikuwa naendelea tu kupanua ukulima, ninaongezea. Kutoka hapo nikaona vile imekuwa mingi, niwache kuenda kusurura kuhusia watu kado kado. Nikaona nitafute soko pahali moja, na ndio nikaenda Nairobi. Na vile nilienda Nairobi hata sikukosa market. Nilienda tu na samples, na kufika hapo nikapata soko. Kwa hivyo ukulima wa strawberry ni ukulima mzuri. Megato ni tatuiri atiriri. Ulimi wa strawberry ri wabagiriri yotia kana we wabagiriri yotia. Ukulima wa strawberry ni rahisi sana. Kwa sababu tunapanda seedlings, nisema hatuna seeds. Kwa hivyo tunapanda seeds ama cuttings kutoka kwa ile mmea umepanda kitabo. Kwanzia kama 6 to 8 months unaweza toa seedlings hapo. Tunatoa tu seedlings vile tu bora tu ikoa na roots. Uta transplant pari pengine na utapanda na inafanya poa. Na hata customer akija ama farmer anataka kulima, huwa ninamtolea tu kwa hizo seedlings nini? Ninamtolea hizo cuttings. Alafu ninamuonyesha vile ataenda kulima na vile atapanda. Omumera ni uri mutheba kana muhandire waguo ni kuri mimereri handaguo mbego ni kuri mimereri handaguo kamuthathauro ni kuri mimereri handaguo kamungurwa no strawberry ri no ta mumera ucio ngi na muhandire waguo ti muhutho no ni ngwenda we tutwarana na gathoni ikinya gwa ikinya agitutaharagiria atiriri kamuthathauro gaka atugwetera toro ni kokaga handaguo strawberry ri uria mundu afati ukahanda wega tondu okindu kana omumera ni uri muhandire waguo na wahanda mumera uyu uria utahandagwo kana uhande to uria ungi uthiaga ugekora hari handu hahingicana na kiri urenda ku achieve kana kiri uragirite mugunda ukona takiaga na niho iguo mundu akiuga ni aracinirwo ni kiria arahandaga muno muno ni undu wakwa gukorwo akirumirira uria afatiye kuhanda gathoni tareria erori autugi TV uria mundu ahandaga kamuthagaruro gaka la strawberry. Strawberry kawaida huwa tunapanda kutumia beds. Tunatengeneza beds, na hiyo beds tunatengeneza tu kama ile tu bed sheet, ni seed bed ya kawaida. Lazima tunainua kidogo ndio maji mvua ama mvua ikinyesha kubwa hiyo maji haiwezi kaa juu, sababu strawberry haitaki maji inakaa hapo chini. Alafu hiyo bed iko na 1 meter wide, alafu urefu huwa inategemea vile umepanga shamba lako. Na kabla hatujapanda lazima nisema uwe na manyua na maji, na pia variety ya strawberry ni muhimu sana, kwa sababu hapa Kenya tuko na varieties nyingi na sio zote zile ziko mzuri. Ni kama tu vile tuko na mahindi, na sio mahindi yote inaweza kupatia mapato ile mzuri. Kwa hivyo hata kwa strawberry tuko na varieties, na ile variety mzuri ni Chandra. Kuna varieties zingine kama Pajela, kama California, lakini huwezi linganisha na Chandra, sababu uzuri wa Chandra huwa ina mature haraka sana. Within 3 months unaanza kuharvest matunda yako, na utaendelea harvesting between 3 to 4 years. Na kama hapa Rimuru huwa na harvest mara mbili kwa wiki moja, kwani na harvest Monday na pia Thursday lazima ni harvest. Na kama weather iko mzuri, wakati kuna jua mzuri na kuna mvua,
mvua ile sio mingi sana huwa nina harvest hata mara tatu. Thank you gabon ni no no nyende ututware ikinya kwa ikinya uria mudu urenda kuhanda strawberry egweka no uria gutwarithia urimi ucio wake. Hapa nitaonyesha vile tu tunatoa seedlings. Ndio hata kila mtu kama ako na zake anaweza jua ama nikimusia atajua vile atakuwa anaenda kuexpand, ata expand pole pole na apate mimea mingi. Na huwa tunatoa, nilisema tunatoa kwa ile imekaa kwanzia kama 6 months kwenda juu. Hapo unaweza toa seedlings na uende upande. Na pia wakati tumepanda kuna zingine unakuta ziko na runners. Hata runners huwa naye ni mzuri sana ya kupanda. Tunatoa tu bora tu toa vizuri bila kuharibu roots. Unakata na panga. Kwa sababu hii already iko na roots, kila sprit iko na roots zake. Ni kama vile nilisema roots zake haziko chini sana. Iko tu hapa juu nilisema. Alafu sasa ukishatoa unarudisha tu mchanga pale umetoa. Na ukirudisha mchanga bado mmea yako itaendelea kushoot zingine. Within short time utakuta already imetoa. Kwa hivyo unaweza endelea kutoa na kuexpand. Sasa ukishatoa lazima unatoanisha hivi. Sinana, kila sprit iko na roots zake. Na hatuwezi panda ikiwa hivi. Lazima unatoa. Alafu kuna hii kitu huwa inabaki hapa kangumu. Hii naye huwa tunakata. Unakata, unaweza tumia panga ama saa ingine utumia mkono yako. Unakatoa ndio wakati unapanda inaenda haraka sana. Ukipanda kama iko na hii unakuta saa ingine inajifuruta kwenda. Sasa ukiangalia hizi roots ni mrefu sana. Kwa hivyo ndio nilisema lazima utrim. Juu ukipanda ikiwa hivi inaweza jikuja, itajikuja na ikijikuja hivi haitaweza kula vizuri. Kwa hivyo lazima to trim. Ni important sana ku trim roots. Na nilisema tunatumia panga ama tunatumia makasi. Kwa sababu kikata na mkono, kitumia mkono uta destroy the roots. Na unaweza sukia mimea yako inakauka. Kwa hivyo unakata tu. Na wacha kama 1 inch. Lazima ukata ikiwa hivi. Sasa hii ndio seedlings. Hii ndio seedling ile tunapanda. Na kwa vile sio mmea kubwa, hutatumia jembe kupanda ama kutengeneza mashimo ya kupanda strawberry. Unaweza tumia kapanga kama hii ama kisu ama kamuti utengeneze wewe unapanda naye. Na wakati tunapanda tunahakikisha mchanga unafikisha hapa tu bali tu ilikuwa imefika. Kwa sababu tunangoja hapa ndio huwa inashutia leaves zake. Kwa hivyo lazima tunafikisha mchanga hapa ndio iweze kumea vizuri. Thini wole miwotheri hali ndumwe nie joi na niguo kuri na niguo ona dago mithirio ati ukienda gwika urimi waku wega kana ungienda kulima wega ri tiga gwicirireria uria be ubatie kulima. Ni hali bata uthi ucaranie na mutaramu ucaranie na mundu wina ugi wakiria urenda kulima. Akorwo urenda kulima strawberry ri taba uthie kwa aria marimaga strawberry tondu acio ni matuikite ataramu taru mundu tagathoni ni atuikite mutaramu tondu na gwake ni turathie tugakoraga gwake mugunda na andu ni mokaga guthomera kuo na nokuo mokaga kugura tumithathauro. No ungithie ucamanie na kamuthathauro na hau bara we uthie ukaumbike tiri-ini ugeciria hihi ati ni ugukorwo wi murimi wa strawberry wahota kumaka muno uthiite ugakora he handu wahingicithania kaundu kani na kaundu kau gathukanie urimi waku. Koguo ri he bata uthie ucaranie na mutaramu agutare uria wega strawberry ibatie kuhandwo niguo korwo wi murimi muge na murimi muge ni ugukoragwo na magetha maingi. No murimi uria utarenda kugura uge kana gucaria uge athiaga agikoraga kaingi ni gukaya akoragwo agikaya ni undu uria maundu mahingicanire
kwira gwate ogia thi nikire murugire na kuguo ri muharereria wa mugunda ukienda kurima bebe ukienda kurima bosho itikorogo ihana ine ona strawberry ni ireka undukayo ka mwanya karia ifataraga no nyendega thoni atutware ikinya gwa ikinya uria mundu aharagiria mugunda wake niguo urimi wake wa strawberry ukorogo ugikinyanira kitu muhimu kwanza tunafanya double digging kwa sababu vile nimesema hiyo mumea lazima itakaa hapo between 3 to 4 years. Kwa hivyo lazima ufanye double digging kwanza. Alafu ukuje utengeneze bed hiyo yako vizuri. Uiweke ikiwa level vizuri ndio hata maji haiwezi simama hapo. Na pia lazima utafute madawa ya kutreat mchanga yako juu ya magonjwa ama wadudu wale wanaweza kuwa kwa mchanga ama kwa ile manyua utareta. Alafu ukisha tengeneza bed yako tunainua kidogo kabla hujaweka manyua. Alafu unakuja na hiyo manyua yako, unamwaga juu na ni ile manyua imeiva vizuri. Lakini ile manyua hatutaki sana kwa strawberry ama ile hii mumea haitaki sana. Ni manyua kutoka kwa kuku. Kwa kuku kama unajua kwa nyumba ya kuku huwa tunamwaga sawdust. Na hiyo sawdust ukileta kwa shamba inaweza kukuletea mchwa ama si wadudu wadogo wadogo. Kwa sababu kileta juu ya hiyo sawdust utakuta hizo insects zinaingia kwa roots na zinaanza kusaki hiyo maji ya mumea na utakuta mumea yako inakauka. Na pia hiyo ya kuku haiwezi kaa sana kwa mchanga. Kwa hivyo na strawberry kulingana na vile unaona inatoa maua, matunda inaiva, ingine ni bichi, inaendelea kutoa seedlings huko kando kando. Kwa hivyo ni mumea inakula zaidi sana nini? Inakula sana. Na pia hiyo ya kuku haiwekangi maji. Kwa hivyo wakati wa jua utakuta evaporation iko juu sana. Kwa hivyo hiyo haikuangi mzuri. Ile mzuri ni zama ni ya ng'ombe, ya busi, ama ya sungura, ama hii compost, ama ile organic. Hiyo ndio mzuri kwa sababu inashikilia maji kwa muda na mumea wako pia itakula kwa muda mrefu na inakuanga mzuri kabisa. Kitu ingine, tukishaweka hiyo manyua juu, hatuta mix kupeleka, utatumia jembe kubwa wakati una mix nini mchanga yako na manyua yako. Unatumia kitu kama liki ama ika jembe dogo, sababu hatutaki manyua yetu yende chini sana. Kwa sababu strawberry haina taproot, kwa hivyo haiendi ati kutafuta maji huko juu, huko chini sana. Maji inataka sasa hii ya juu. Na ndio hatutaki kupeleka manyua yetu ndio iweze kukula vizuri hapa. Na ukisha mix lazima uangalie kama manyua yako imetoshana, yani ratio iwe 1 to 1 ama 50-50 ndio iweze kuwa mzuri. Alafu wakati tunakuja kupanda tulisema tuko na seedlings. Na kabla sijakuja hapo, ukisha tengeneza hivyo sasa ndio unakuja na dawa yako. Na tuseme kawaida ya seedling yoyote kama ni boga ama tomatoes, kwa sababu ni kitu una transplant kutoka pari pengine na kuja kupanda, lazima hapo naye masaa mzuri ya kupanda ni kuanzia afternoon wakati jua sio kali sana. Sababu ukipanda seedling asubuhi alafu jua iwake, utakuta juu ya stress nyingi zinakufa sana. Kwa hivyo saa mzuri ya kupanda ni kama afternoon wakati jua imepungua. Alafu kabla tuseme kama utapanda kesho jioni, kesho asubuhi ndio unafaa kuspray dawa ya kutreat bed yako juu ya magonjwa kama nematodes ama wadudu. Na kama hakuna mvua lazima utawet bed kwanza. Bed yako lazima iweti kwanza ndio wakati unakuja kuspray hiyo dawa itaweza kupenetrate vizuri sana kwa mchanga. Alafu inakaa hiyo mchana mpaka wakati utakuja kupanda nini seedlings zako, na itakuwa imeua wadudu na hiyo magonjwa iko kwa mchanga yako. Alafu kutoka hapo tuseme umekuja kupanda, sasa saa ya kupanda imefika. Kuna folia huwa tunatumia inaitwa Isegrow Starter. Hiyo nayo ni kutoka kwa Osho Chemicals. Na kawaida huwa natumia za Osho Chemicals kwa vile nikiwa na shida yoyote ama wakati nianza kulima ukulima, watu wale wanisaidia sana. Na ile madawa naweza tumia ni watu kutoka Osho Chemicals,
Hata saa hii nikiwaita wanakuja mpaka kwa shamba kama niko na shida. Hata kama nimeusia customer wangu na ako na shida pahali yako, nikienda nione ile shida iko, niwaulize huwa wanani advise na tuna solve hiyo problem vizuri sana. Sasa hiyo is a gross data tuna soak naye. Una soak zile seedings zako za kupanda for 30 minutes alafu utakuwa unatoa hapo na kuplant. Lakini kabla hujaziweka kwa hiyo huwa tuna trim roots. Lazima una trim roots ndio wakati unapanda hiyo mumea yako kujane roots alafu ishidwe na kukula. Lazima sasa utrim kidogo na utumie makasi ama panga kari, usitumie mikono kukata roots sababu uta destroy roots na mmea yako inaweza kauka ukipanda. Nayo spacing sababu nisema bed yetu tunatengeneza ya 1 meter. Sasa kupanda naye spacing kutoka line hadi line hiyo ni 1 feet. Hata kutoka plant mpaka plant naye pia inakuwa ni 1 feet tu. Kutoka mmea hadi mwingine hapa sasa ni 1 feet. Na pia kutoka line hadi line naye hapa ni 1 feet pia. Na tunapanda kama inaenda kama iko triangular hivi. Sasa ile huwa inaringana ni line tu ya mwisho. Hii ya mwisho na ya mwisho ndio huwa inakuja na ringana. Lakini sasa hii ya katikati inakuja between the two both sides. Na tunapanda hivyo ndio wakati inasaa. Sasa ukiangalia sasa kama hii matunda iko na nafasi ya kuangukia, hiyo mmea ita expand vizuri bila wasiwasi. Ukishapanda mmea yako kama hakuna mvua utakuwa unapea maji mara mbili asubuhi na jioni, lakini hapo huwa inategemea ni wapi huko kwa sababu kuna sehemu zingine siko joto sana. Lakini kawaida hapa kama Limuru huwa tukipanda kama hakuna mvua huwa tunapea maji mara mbili for 1 week. Unapea asubuhi na unapea jioni for 1 week. Sasa kutoka hapo the next week huwa naye naligana na weather vile iko. Kama hakutakuwa mvua utakuwa unaangalia mchanga yako, kama iko wet unaweza pea mara moja kwa siku. Sasa kutoka hapo ikifikia between kama 1.5 to 2 weeks isipokuwa naye pia hapa naye inaligana ni wapi huko. The warmer the place is ndio inaenda haraka sana. Lakini kulingana na Limuru kwa sababu naye ni baridi, ikifikia 2 weeks utakuta hiyo mmea yako already imeanza kushika chini na imeanza kukula kutoka kwa ile mchanga. Thumu onaguo ni determining factor kana ni uratua itua kana ni ura determine uria we ukota kugetha tondu ni wake igura ati hari miherege mwe ya thumu ta hihi thumu ucio werwo wa ngoku ngituika ni ugukurehera tunyamu tutabi kana tunyamu tungi ta thigiriri na migagaca indo iria ciguka guthukia strawberry yaku. Na ni wiga strawberry ni kanyamu ni kanyamu kororo waigua matunda maria metagwo matunda mororo ni strawberry imwe iyo strawberry ni imwe ya matunda mororo. Kogu ungiaga kumira mata wega no handu hanini hathia hakahingisha na ukonaga strawberry ciaku ni ciaciarire wega matunda ni manene ni mathaka wega ni matune no he kanyamu gokire gagitheca. Na hindi itunda riu riathecwo thoko-ini gutiri mundu uritikagira koguo ri ni wega ukarumirira mataro maria uraheo ukamba ugathii ukahoya mataro ugacoka ukarumirira mataro mau uraheo niguo uhote gwika urimi waku na kuutwarithia na njira iria yagiriire. Urathii na mbere kwirorera Utugi Television. Utugi Television umuthenya wa umuthi turarĩrĩria ũhoro wa ũhandi wa strawberry. Na tũrĩ na mũtaaramu wa strawberry wĩtagwo Mary Gathoni wa kuma itũũra rĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩwe tũrararĩrĩria nake nĩguo weo nawe ũgunĩke na ũkorwo ũkĩmenya njĩra iria ũngĩhũthĩra nĩguo ũhote kũhanda strawberry yaku wega na ũgethe magetha marĩa metagwo maximum yield kana strawberry yaku yumie ũrĩa wothe kũngĩhotekeka tondũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga na nĩ ũndũ ũrekwo na nĩ ũndũ mũhũthũ onawe no ũhote kũwĩka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũrehera hathara ta warĩte tuta yaku wega ũkahanda strawberry ciaku hau ũguo tũmĩthathaũro twaku ũgacoka ningĩ kinya handũ atĩ ũrorĩrĩ
ororete haria kumihanda ningi gatuika ni oma hau ti hotukira gwati umenyerere ndoga iti ukionoria koguo ri tarora mataro maria magireire withane na utaramu uria wagireire wa uhandi wa strawberry niguo ndo iti ukionoria kana niguo strawberry cia kuitika ati kete waciruta tutaini wacitwara mugunda ni cioma strawberry timote kana timumera wa gutindaga wiyohete kana wikarite mugunda wetereirwo kahinda kanene ni kidu gisiyaga naihenya no riri ni hari undu ndonire kana nyonete kuria gutha jana thie kuria kuri ma strawberry muti uri rutaga ihwa naihenya muno na ihwa riu reke ni na thiko 12 rikoragwo ri tunda ri tayari kugethwo na kurio kana guthio thoko no ihwa riri ria mbere ni ria baa kurutwo leke tu iguiga thoni ge tutariria kiria gitumaga ihwa riri ria mbere ria mbe kurutwo na ni watho na no nginya uri rute Already iko na 2 weeks. Sasa hii 2 weeks, tumeanza kutoa sasa hiyo maua ninasema. Inaanza kutoa maua ikiwa changa sana. Sasa ukiona kama hii, nafikiri hata unaona already hii iko na maua. Sasa hatuwezi kubali ikae na hii maua ikiwa dogo ifo. Kwa sababu ikijua imetoa hiyo maua, inajua already iko na mtoto. Kwa hivyo, ile chakula kidogo inachukua, inapatia mtoto. Sasa wakigawanya hiyo chakula, na hiyo mmea bado haijakuwa mzuri, utakuta hiyo mmea haiwezi kuwa mzuri. Haiwezi kuwa kubwa. Itakaa tu ikuwa dormant hivyo, na hata ile matunda itasaa, katakuwa katunda kidogo, kataiva kakuwa kidogo, kwa hivyo hiyo haitakusaidia. Kwa hivyo, huwa tunapluni hiyo maua, na tunapluni kutoka chini. Huwezi pluni hapo juu, ati useme umetoa maua, na bado umewacha hiyo castok, na bado kanakula. Hiyo maua huwa tunatolea chini kabisa, tunatoa ikiwa hivi. Na lazima ukienda kila siku unewe unaangalia, ukipata iko na maua unakata. Sasa ukukata hivyo inasaidia mumea wako, sasa mumea wako itapata nafasi ya kumachua vizuri. Niwe igwira ati ihua riri kana muti uyu wa strawberry riri ure fatara ihua riri ria mbere ria mbere yehere tondu ni ta kana kanini kangioha mwiri wako ndukoragwo wihariirie gukua mwana ucio koguo na kamumera gaka ge kanini ri keji iyo ihua riu ria mbere gatiko mumera ucio ndukoragwo wihariirie wega gutuika wa guciara koguo wawitikiria utuike itunda wi hau ria mbere ni kuga ati mumera waku ukohoma na matubugitha maria mariukaga hau maria mekurumirira hau thutha marikoragwo mario mahomu tondu kamumera ko kenyewe ndigakiagire hinya na nikaumirwa hinya githe ndukiyo ati njogu majega yumaga ku yumaga ikuriro koguo ritarumirira mawaitha mau turaheo mutaramu wa urimi wa strawberry witagwo merigathoni na ni ukuona ati strawberry ciaku ni igukorwo cienjega ona muhuko waku ni ugukorwo wi mwega tugithii na mbere ri muti uyu wa strawberry ni ubataraga kuhuhirwo reke tuigue gathoni agitutaririria kiria gitumaga riria tuhuhagira na kiria gitumaga tuhuhire mumera uyu wa strawberry kuanzia wakati ulipanda between 2 to 2.5 months kama hapa Limuru huwa nina wacha kutoa maua na 2.5 months lakini pale kuna joto unaweza wacha kutoa maua na 2 months nilisema hapo inaligana ni wapi huko kwa sababu strawberry kuligana pale kuna joto inafanya vizuri kabisa na inaenda haraka kwa hivyo ikimaliza 2.5 months hiyo maua tunawacha kutoa. Sasa hapo ndio tena tuna apply ingine tunaita is a grow fruit and flower. Na inasaidia sasa mumea wako uweze kutoa maua mingi na hiyo maua iwe strong ndio hata iwezi kuanguka kwa sababu sasa tunahitaji matunda. Na hiyo unaweza spray the same day alafu ufanye top dressing. Na top dressing yetu huwa tunaweka between the plant. Unakuja na ile kijiko tablespoon hii ya chakula unaweka tu natoa kashimo kidogo tu unaweka 1 spoon alafu una mix vizuri na sasa hiyo mchanga yako iko wet kidogo alafu unakuja tu ukiweka between the plant hivyo kijiko moja sasa kutoka hapo utakaa after 1 week that is 7 days ndio tena unakuja na ingine calcium
Ina calcium inasaidia sana matunda yetu iweze isiwe na deformities. Na pia huwa inafanya matunda yetu inakuwa firm. Kwa hivyo hata wakati tuna harvest hatuna shida ati zimeharibika nyingi. Hiyo matunda unakuta gosi yake ni ngumu na pia ina shine vizuri wakati imekuwa ripe. Hata inajiuza yenyewe kwa sababu unaona tu ina shine, hata mtu anaweza fikiria sio matunda ya kawaida, anaweza fikiria ni kama plastic kwa vile iko na kala mzuri na ina shine alafu ni ngumu kidogo. Na hiyo hata kwa market inafanya uuze vizuri kwa sababu Waswahili wanasema chama cha juice, si ndio? Naye matunda yako ukitengeneza naye kwa soko hutakuwa na shida ya kuuza. Na pia kutoka hapo utastukia matunda yako imeanza kuiva. Sababu immediately hii maua ikitoka, ukiona maua imetoka kwa strawberry, haikai sana. Inachukua kama 12 days inakuwa matunda ya ready to be harvested. Kwa hivyo ni kitu inaenda haraka sana. Na strawberry ni kitu inakuwa continuous. Unakuta leo imetoa maua, kesho inatoa ingine, na ndio unaona ni kitu tuna harvest mara mingi kwa wiki moja kwa sababu ni kitu continuous. Kwa hivyo inakuwa kitu mzuri sana kwa sababu inakuweka busy, na vile inakuweka busy ndio na inakupea pesa kwa haraka. Ulimi wa strawberry ni ulimi wa faida mno. Todo no wegu wa muti uyu wa uhanda hejiria wabiriria guciara muti ucio ni ugutura uciarite mwako umwe miaka ire miaka itatu na muti ucio uraciara o kiumia ta maita meri ugu ni ukuhota gukorwo kigetha ugu ni kuga ni urimi ukorwo ugiteithia ndu muno na wathi nginya ma supermarket ini wathi thoko ini kuria guthe gwenda yo strawberries demand ikorogwo iguru muno na nikiedo gikiende tone kanyamu kali muriyo. Kwa ni no guria we utare wageria kuri strawberries ta wiciri uhoro ucio muthe no kinyuki kinya tondu to wiciri atu ni wiciri uhoro uri mici ucio kinyuki kinya ugiru ni ne gwabiria kuri strawberries na ni urona mataro uria mahana ni ngiona no wararia na ataramu uria marimite strawberries na magatorania na ku ni uguthie wone ugina utaramu uria wagireire no uria ufatie gwika ukurwo we muremi wega to wa strawberries ni ingetia ti fataraga mugunda munene ni gashigo o kanini muno kafatara na kia na gashigo kau kanini ni gako koroga ikuhe besha njega na faita njega tugithina mbere na gathoni iri ta tutaririe mugethere wa strawberries uria mufati muremi afatie gucigetha uria afatie gucimenyerera uria afatie gucipack nigu cithie thoko na ikinye thoko ci uria ciagireire. Tondu thoko iria tukoragwo nacio guku ri ni twendaga gukorwo tukiendia kindu gikaru wega kindu kirugamitie wega kindu githaka. Kwoguo uria uraingira thoko no nginya ukorwo wina kindu kiega na hau hokaga mugethera-ini na packaging yaguo. Harvesting nayo ni muhimu sana. Wakati una harvest lazima uwe mwangalifu sana, maana ya kutumia hizi already kwanza strawberry ayoshwi. Ukiharvest uwezi osha alafu upake. Ukiosha strawberry umeharibu. Na kitu ingine, uwezi harvest strawberry kama kuna nyesha ama kuna manyunyu. Kama kuna nyesha ama kuna manyunyu, unagoja mpaka ishe ndio ukuje kuharvest matunda yako. Kwa sababu ukiharvest na maji, matunda yako haikuangi shine, yani hailetangi kala mzuri, unaona kama inakaa dal, alafu huwa inaharibika haraka sana ukiharvest na maji. Kwa hivyo lazima unaipea muda kidogo ndio hiyo maji imwagike na uweze kuharvest matunda ikiwa safi. Lazima uwe na container mbili kama hizi, moja ni ya kuweka zile zimeharibika na hiyo ingine ni ya zile ziko mzuri. Na tunatumia hivyo juu ya kwenda kurahisisha kazi wakati unafanya grading. Kwa hivyo huwezi changanya ile umekuta imeoza ama imekuliwa na kitu, huwezi changanya pamoja. Kwa hivyo huwa tuna separate bado wakati tu tunaendelea kuharvest, na ndio lazima ukue na hizi mbili, uweke moja ya zile baya. Sasa kama hii unaweza unaona hii sasa sio mzuri, sio unaona hii urahi na mbele na kuirolera hao tu television. Muthenya wa umuthi tabarira-ini ya Kilimo Plus turaria uhoro wa uhandi wa matunda ma strawberries
na tuli na mulimi wa strawberries wetawo Merigathoni wa kuma Limuru Kiambu County tatwiria tiri Merigathoni mudu age na matunda mayale omendagio mothe hamwe kana ni mathura nagio kuna matunda ingine unaweza kuta iko other sizes smaller sizes lakini asijaribika sasa kama hizi hizi dogo dogo ama hii sasa hii shape yake si unafikiri imekaa sasa hii shape yake sio mzuri sana sasa kama hii huwa mimi si pack siwezi kupack kwa container zile tunapack naye sasa hizi dogo ndio huwa ninafanya variation naye nikishafanya grading huwa tuna grade tunapack sasa hii kubwa sizes hizi hizi ndio tunapack kwa container Mulemi ni weo nera hati, matunda maya strawberry mafatiye ukama dhura niya, ukama tikidukaniya kuligano ulea maigana Tuli ya toni ni doga tukaniya na maria manene Niguo ono kime kira hali ya kapaleti nika kunyurame nyati We kira matunda maiganona kana watara maiganona Nimego kinyata gramu ishio magana mele mafifte ili ya kapaleti kamwega kuwa Nige ona modoria ura ura ugedhiye kumwedele yema mwe manene muno na togi tomigiri Mundo ucio nĩ ekuona ta ũrenda kũmũhinyĩrĩria kana ta ũrenda kũmũhĩngĩca. Kwoguo he bata ũkamagayania, ũkama grade kũringana na size. Na grade ya mbere ona ya kerĩ nĩ wakĩiguĩra wĩra ũrĩa ĩrutaga, nĩwe ĩthiaga gũthondeka jam, nĩwe ĩthiaga gũthondeka strawberries. Kwoguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona tũu tũnini rĩ, ti kũra tũkũra, tũgũthiĩ kũruta wĩra ũcio ũngĩ twĩtaga value addition. Na value addition nĩ ĩkagĩrwo mũciĩ. Tuginya ati ukoro ni kiganda kinene tondu ni wewe onera ati Gathoni ni arahota gũthondeka jamu wa kanyumba ni arahota gũthondeka juice na ginya indo ingi ta milkshake na ugiwa kero ta milkshake ni indo iria tuthia gũkomekawa ya maisha maiguru kaigua grathi imwe ya milkshake ni urenda rio shiringi ta magana matatu kana shiringi magana mana ni kindu kina mbeca na kina faida Ningĩ nĩ weiguĩra atĩ ũtheru nĩ kĩndũ kĩmwe kĩbataranagia mũno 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 nĩ ũndũ ũrĩa tũmatunda tũu tũrĩ delicate nĩ twendaga kũigua tũrĩ tũtheru tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩtwara kĩndũ gĩaku thoko kĩna gĩkori hau noho thogora waku ũkũgũa nĩ ngwenda Gathoni gũtũtarĩria atĩrĩrĩ indo ici ciĩkĩragwo paletini atĩa na ipakagwo na palet nĩkĩ meona vile tuna pack inakaa smart na iko poa sasa matunda kama iko hivi Ukiuza bei ya chini kabisa, huwezi enda chini ya 50 bob, ika kitu. Lakini kwangu inauza 80 bob, hapa. Lakini kuna pahali unaweza uza hata saidi, naligana ni wapi unauza. Sasa hapo inadepend na vile unatafuta soko yako. Hii chandra ukipaki hivi, hata huna haraka ya market, utapeleka kesho. Kuna zingine huwezi lala nae. Ikilala inaanza kuharibika. Ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo value addition. Value addition nĩ gũthondeka indo ituĩke kĩndũ kĩongerere nĩguo kĩongerere thogora wakĩo. Ũngĩthiĩ kwendia strawberries, ciĩ strawberries, ciĩ matunda ma kũrĩo, harĩ na thogora ũrĩa cikwendio. Ũngĩthiĩ kwendia strawberries, ciĩ jam, nĩ cihaicagia thogora. Ona kana ciĩna juice nĩ cihaicagia thogora. Utaramu wa value addition ni urathomithio kũndũ kũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ wathiĩ gwĩ ikundi cia atumia nĩ irathomithio value addition ũngĩthiĩ na thukuru iria cithomithagia arĩmi nĩ mathomithagia value addition tondũ value addition nĩyo ĩteithagia mũrĩmi kuona baita nene makĩria harĩ kĩndũ kĩrĩa arahandĩte tondũ kĩndũ kĩu agĩthondathondeka akĩongerera ũguo noguo akĩgemia agĩkĩra kaũndũ kangĩ gĩkĩingĩra thoko nĩgĩkoragwo nginya wa mbere nĩgĩikaraga kahinda karaya gĩgatuĩka preserved wa kerĩ gĩkĩingĩra thoko nĩgĩkoragwo nginya gĩkĩendwo makĩria nĩ andũ aingĩ tondũ gĩkoragwo kĩamehia na mĩingĩ ta rĩu akorwo nĩ ta strawberry rĩ kwĩ mũndũ ti mũndũ wothe ũkwenda kũrĩa strawberry ciĩ matunda no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ũngĩenda gũkorwo wĩna jimu ya kũhaka mĩgate gwake kwoguo nĩ kuga nĩ wahota kũnyita mũndũ ũcio ũrenda jimu akorwo nĩ juice nĩ yendetwo mũno nĩ ciana na andũ agima na nĩ ĩkũhota nginya gũtwarwo ma supermarket tondũ shelf life ya juice teno no ĩigwe nĩ ĩranina nginya mĩeri ĩtandatũ no itunda rĩrĩ rĩa strawberry warĩgetha-rĩ nĩ rĩa thikũ igĩrĩ ithatũ rĩgakorwo rĩathũka hau nĩho twendaga inyuĩ mũrĩ arĩmi mũgeka kĩndũ gĩtagwo value addition tondũ hau nĩho ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ raini ya mbeca
Lakini tu iguwe evaluation hili ya gavani ekara strawberries yake. After kurima strawberries sangu, ile kitu niliweza kukama kama file nimesema hapo beleni, lazima tuangalie kitu ingine ile inaweza kuleta pesa kwako. Na ndio nikafikiria, niliweza kukama hapo na, lakini nilifikiria tu, nikashidwa nini naweza fanya na hayo matuda kwa sababu siku anajua. Lakini file nilifanya, nilienda kwa ofisi ya Minister of Agriculture. Nikawaambia nini ningine isipokuwa sasa kupack matunda na kuuza, nini ningine ninaweza fanya na hii matunda yenye sasa inabaki kama hizo undersizes hazijaribika, mnakula mnaona ni nyingi kwenu kutumia. Ndio sasa wakaniambia tunaweza jaribu kufanya variation, na in fact hata walijaribu kutuonyesha, hata hatukuwa na hizi vitu, hatukuwa na breader, hatukuwa na juicer. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya manyo, tulikuwa tunafanya na mkono. Unachukua kama kitu kama mwiko hii wooden, alafu mnapiga piga, mnatumia vitu hizi plastics. Alafu tuna boda boda. Lakini baadaye sasa nimeweza kutengeneza yenye inakaa zaidi kwa muda mrefu. Sasa kama hii jam inakaa for 1 year. Hii juice hii sasa kama hii ni concentrate. Hii haijadairitiwa. Hii haina maji yoyote. Sasa hii ni strawberry na sukari, alafu na lemon juice. Inaweza kaa more than 6 months kama hujafungua. Already iko na seal yake. Inakaa sana. Ina diluted. Inaweza kaa for kama hapa kuna baridi, inakaa hata kama ni miezi 2 months inakaa bila kuharibika. Kwa hivyo sasa naona hata ukitengeneza fitu yako inakaa kuliko sasa kama ikiwa fresh. Sababu ikiwa fresh, kama ni matunda kama haya, huwezi weka more than 1 week kwa sababu itaharibika. Lakini kama umetengeneza, yani umefanya, umead fario, inakaa kwa muda mrefu. Begi ya maua atuwira, ni ya kiyogi wewe ikaka na matunda maya maku, na ni ya hii mulemi ageka, mulemi wa strawberry ageka, niguwa kuruwa kikunika makilina. Apart from jam and juice, kuna vitu ingine huwa ninatengeneza, lakini huwa sana sana natengenezea familia yao. Huwa ninawatengenezea milkshakes, naweza tumia maziwa fresh ama maziwa rara, na bado inaweka flavor na inakuwa tamu sana, alafu inakuwa ni appetizing, inakuwa mzuri sana hata consume kwa mwili. Na hata pia huwa kama tunataka kukula hii matunda ikiwa fresh, huwa ninachanganya na matunda ingine. Na unajua ukiweka matunda ya strawberry, hata hiyo kitu inaonekana iko mzuri kabisa, hata unasikia tu kukula sababu ya strawberry. Gavoni tuwa murorani turona ni mulemi ulemete na akarima atare na idaru. Na kwa wane kugano nyende atuwele ya tiriri ulemi uwake wa strawberry omuru teteha no motu wale teginya. File tu nilianza strawberry na nikaendelea, nikaweza kupanua na nimeweza kuexpand. Sasa kuna project nimechukua na nimefanya na zimefaulu. Ya kwanza ilikuwa greenhouse. Strawberry iko na pesa. Iko na pesa sana kuliko tomatoes. Na nikisema hivi kwa sababu runs nyingi ninaripa na through, sasa zile pesa ninapata kwa strawberry. Kitu ingine nimeweza kujenga, wakati nilimaliza kulipa loan ya greenhouse, nirudi nikachukua loan nyingine na nika construct biogas. Na hiyo biogas yangu ni kubwa, iko 16 cubic meter, na huwa ninatumia. Na pia nimesabasia mama yangu, hata naye anatumia na inatusafu. Na pia huwa inanisaidia wakati ninafanya variation yangu. Baada ya kumaliza hiyo project, nimeweza kujenga nyumba. Thank you muno Mary Gathoni, ni ndwa gibo muki watu he kia ohadi na oramati wa strawberry oromo na ginya gweka value addition. Muruna murata wa Utugi TV. Hali kitu kimwe ni kukwira. Maudu maya wona magekuo ni andu angi ukonaga mundu ni arate ili kana ni aragu ni kana muture wake ni urathie na mbere. Onawe no mahote
kiria kifataranagia ni gutua ituo kavu ate kuma umuthi ni guthie kumenya uria strawberry ihandagwo ugekinya hari murimi uri ukoretwa ugicihanda ugathoma githomo kiu nawe ukaingira kirathi kiu tondu wira muritu no uri utari mwambiriria ri thii wambiririo nawe wone gwaku ni gukorwo ke ciana ciaku na andu aku matunda mena afya no hote kwendia itura na wadadu kiuguo wendie nginya wendie bururi wothe na wendie nginya aja ya bururi tondu gutiri handu mundu akoragwo ahigiririo ni thoko-ini iyo thengiu muno ni undu wa gukorwo na ithuĩ tondu hau niho twakinyia muthia wa tabarĩra itũ ya Kĩrĩmo Plus muthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo ng'ang'a wa mũtamba ngakwĩra ũgĩe na mahinda mega na ndũgathenge mũtambo-inĩ wa ũtugi television.